Nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Katika pacha zote mimi ninazozifahamu, yani mapacha wenzetu wote, sisi tumepooza kishenzi. Mimi nakuchana. Kwa nini unasema hivyo? Sisi tumepooza. Kwa nini unasema hivyo nielewi? Nikisema tumepooza, sisi ndio tunajitia mapadri. La mapacha tuwachanganye. La mapacha tuwe malaya. Ah? Eh, hey, kuna types of malaya tatu, kuna malaya keli, malaya nini na malaya nini. Zingine sizijui lakini inabidi moja tupite nayo. Kwaona mimi sijakuelewa ndugu yangu. Unaposema malaya, malaya vipi? Unajua upacha Mungu kaubariki kama zawadi. Kwa hiyo tukiutumia vibaya tutakuwa tunamkosea Mungu. Eh bwana, kwenye zawadi ndio hapo kwamba tutumie upacha wetu kuwachanganya. Kwa nini wewe una shemeje? Naye. Sasa ambao ndo mtu wako. Tunawachanganya, kapu yetu imepoa, mapacha gani tunakaa kizembe. La mapacha tuwatoe jasho. Wakifika mbinguni wao wamechoka. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukwambia, wewe mpigie shemeji yangu fiti, akija tumpige mchezo, tuwe ukazuzu mkazuzu, limepigwa huku limetolewa huku, tukimchanganya mambo malish. Kwa hiyo tukishamchanganya hapo tunakuwa tumejanjaruka. Sasa aje unaongea kidogo kidogo. Mpigie shemeji yangu fiti sasa hivi. Mwambie nimekumisi. Sijui nini, mdanganya danganya aje. Akija tunamchanganya. Nampigia wangu na sita mpigia kwako. Anza kwanza huko. Kweli usije kanchuza, anza huko. Mimi siwezi kukuchuza. Napiga, piga. Mimi mbakuja napiga afu nanchuza mimi start. Mpigie feti hapa naona mwili una kiruru. Nataka kumchanganya mtu wewe. Hey, hello. Baby. Njoo nyumbani emergency. Wewe njoo tu moja kwa moja nyumbani baby. Eh. Okay. I love you. Mwa. Aya, asante. Wanakumbeza kama pele. Tisha eh. Sasa umeona hapo ulipompangilia akija tua. Tunalitua. Tukisha litua na unajua nakwambia ufanye nini? Mimi na wewe tunakuwa letu hili moja. Tunalichezele do. Dana tunawachanganya. Ila wako si anakuja pia. Wangu atakuja baadaye lakini. Ile unaanza na wangu. Tunaanza na bwana. Sikiliza acha ujinga. Hivyo lasivyo mapacha yetu utakuwa uchangamki latu. Tuwachanganye yani kapo tuwe mjini tu. Tukienda kule nani? Wewe umeona mapacha? Wanachanganya malaya. Tunanoga. Wewe vipi? Wewe unanifundisha mimi tabia mbaya. Tabia mbaya unasijua. Wewe subiri shemeji aje hapo tuanze mandingo ndingo. Sawa. Haya. Bibi atakuwa kashafika. Umesikia mambo ya Mungu? Ndio. Tunachotakiwa sasa kufanya ni kumchezea chezo. Wewe si anakujua? Au hatujui vizuri? Ndio hatujui vizuri. Sasa hapo ndo patamu. Kama hatujui vizuri tunamchezea mchezo, mchezo mbaya. Sema mchezo mbaya. Mchezo mbaya. Yeah. Lakini unajua unatufundisha dhambi, mimi sipendi ujue. Acha ujinga. Sasa wewe mapacha gani rafiki yangu? Hamna hata kudamshi rafiki yangu, hamna hata vitu vya mjini. Unatakiwa uwe mtu wa mjini. Tunachotaka kukifanya. Yeah. Usikurupuke, nisikilize vizuri. Ndio. Tunachotaka kukifanya. Ukienda nje, si unapiga na story baby wako. Ukiingia ndani unaniambia mmeishia wapi? Natoka mimi naenda kuongea naye, hawezi kusanuka. Sasa kama akikupenda wewe baada ya mimi. Kwani mimi utafanya peke yangu? Wewe mwenyewe si una baby wangu akija utamfanyia hivyo hivyo. Unajua mimi naogopa huu mchezo sio mzuri. Nini nenda? Haya, unyamwezi. Huo ndio unyamwezi. Unakuwa kama boya tu hapo na. Lazizi. Wow. Sasa mbona nakonga mlango mda wote ufungui mlango? Ah, nilikuwa mbali. Nilikuwa mbali. Sasa mgongo mlango unagonga nimetoka huko. Nilikumisije? Kweli? Nimekupigia simu uje kwa sababu jana niliota ndoto nzuri. Nikasema Lazizi wangu akija hapa nikimuona nitaenjoy. Hapa nimekuona nimefurahije? Jamani, asante. Mimi mwenyewe nimekumisi baby. Sio unajua nipigia simu tu mwenyewe. Kweli? Mimi nimefurahi kwanza uwepo wako umekuja. Nikajua natokea mbali mwenyewe. Thanks baby.
Ndani ulikuwa na nani? Ndani alikuwepo ndugu yangu, katoka kaenda dukani, tangia asubuhi hajarudi. Em, subiri kwanza. Nataka nene ndani mara moja, narudi sasa hivi. Maana niliacha simu iko chaji imejaa, nikashinda sijakalipuka bure. Ah, poa. Narudi. Inakuwaje, Nabii? Inakuwaje? Unaogopa? Unaogopa nini? Niambie inakuwaje na mimi niende, mbona unataka kufanya mambo ya magumu? Nimemwambia kwamba naingia ndani simu imeisha chaji. Aha. Kwa hiyo mimi nikienda pale nianze wapi? Simu imeisha chaji, niliweka chaji, niliogopa itabutuka. Aha. Mimi nikienda hapa ulipoishia ndo nianze. Eh. Mbona sambo dogo sasa ulikuwa unaogopa nini sasa? Nenda sasa sikiliza. Umchongo utulie, uende uishe clear kabisa. Sawa. Na kwa kwako sasa atakuja lakini wangu atakuja ila baadaye, ngoja kwanza nikaenjoy. Hiyo ndio raha kuwa mapacha. Naogopa. Oh yeah. Baby, mna watu umena kuchukua simu. Yani, sio simu, baby. Ninapokuambia simu za kichina kwa nozi, jui. Baada ya asilimia mia, unakuta asilimia mia mbili na kumi, mia tatu mwisho siku, bali mebasa. Au ulikuwa na mtu mwingine? Mimi ni na mtu mwingine huko. Ni na mtu mwingine huko. Hivyo nchukulia mimi ni mwache mtoto mzuri, cheki nywele. Umependeza kama malaika. Mimi mwache kuli. Baby, kwa za nipo kumise mbola ni kumbatia. Wow. Hivi bibi, mimi naye kwanza tulianza janza jojo najikuta tu nazidi kuzama. Umeniroga nini? Eh? Umeniroga nini wewe mtoto? Uchawi uzuri. Sasa tumeendana baby. Kama umeniroga niambie basi usinifanyie hivyo. Baby, ni aidi kitu. Ni kweli kitu. Nakupenda. Sitakuja kukusaliti na nataka tuende mbali. Sasa sikia. Mimi acha niingie ndani, wewe wapi? Nimefurahi sana kukuona mimi wangu. Uwezi kuamini, gusa mwanao. Gusa mwanao. Gusa tena. Gusa tena. Wow, jamani. Sikiliza basi. Acha mimi niende ndani baadaye. Ah, basi kwa nimefurahi kukuona baby. Ani boss. Wewe. Ogopa. Bye, mate mimi wapi? Haya, bye. Maisha haya, raha hii ningeipatia wapi mimi? Mimi. Baba, ukisikia ukubwa, oh mwanangu kubwa, huyu aone ndo huu. Baba, nime fill in the blanks. Umemaliza kila kitu. Shemeji yangu nzuri mimi. Muona tabia yako, muona tabia yako. Ah, kimeacha uboya, ubo nini? Wewe mwenyewe si utakuja kwangu. Basi muite sasa hivi, muite sasa hivi. Tutukie ni Kim's point. Bwana, usifanye hivi mimi naona ni nyuma, wewe ni nyuma. Hebu niangalie sasa nikupe. Utahamisi continuity. Kile ni Kim's point. Na jicho linalegea. Kile ni Kim's point. Bwana, hebu achana na hiyo mada. Inauma. Inauma hiyo, mimi nikwambia ukweli, inauma hiyo. Inauma. Sasa hiyo ndio raha kwa mapacha. Tashisi wa mwenyewe kiniumiza, mimi mwenyewe nikiumia, ndio naumia. Eh, shemeji yangu nzuri. Kwa hiyo ndio unyamwezi. Huo ndio unyama. Ukisikia unyama mjini ndio huo. Unyama unyamani ndio huo. Ah, mpigie shemeji hapo, mpigie na shemeji. Sasa hivi? Eh, mpigie. Eti naweka kasiriga, eti anataka unikomoe. Piga hapo, piga. Sawa. Kuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, piga. Sama kwangu mimi usifanye sana. Piga, piga, si unyamwezi. Ni mwenyeshe kwa kinyamwezi sasa. Mwenye mnyamwezi vile vile. Nakubali, nakubali. Kazuzu. Don't cry till revenge. Piga simu. Feti. Feti mishepu. Baby, sikiliza. Hiyo nampigia Feti, simpigie Feti, mpigie yule unayempenda yule Kitutu, si Kitutu, mpigie Kitutu. Iwe na wewe umetaka. Sitaki mpigie Kitutu. Mimi bwana mimi nimpigie ninayempenda. Mpigie Kitutu. Haya, poa. Nipa di masharti kuchagua baba. Sunya mwezi, pigia kwa Kitutu. Baba una hasira. Tuta janja janja. Kentiti. Baby ya nivo pigia tu moyo, kafanya kubwa. Kubwa. We Kitutu yake. Sikiliza baby. Tuachane na hayo mambo. Njoo basi nyumbani right now. Njoo nawe sasa hivi, unajua nina shida gani na kuitia? Haya. Uje basi mama, uje na kusubiri.
sitaki propaganda. Uchawi kuniambia sijui tuma ya boda boda, sitaki. Njoo ni kuone vingine tutamaliza baadaye. Aya baby. Aya. Kitutu anakuja. Lakini ndugu yangu, chonde chonde ninachokuomba. Shemeji yako usimshike. Usinekee, usiniwose mnyamwezi, usinekee masharti. Sasa hapa ndo nasikia inavoniuma. This is not under 18. Hey. This is regular thing. Wewe, sio shemeji yako anakuja ndio kumkumbatie mpaka nini? Sawa, mwite aje. Anakuja yuko njiani. Sawa. Haya. Twende tu ndani, akija hapa unasema twende tu ndani, tukipitiwa bahati mbaya tulale. Tukienda ndani kwani anatokea hapa? Sitokee mbaya. Tusubiri hapa hapa mpaka aje. Hey, Kitutu huyo anapiga. Siuko unasema siyo unataka nimpigie Kitutu huyo. Ndio. Sasa basi napokea. Tulia. Sawa. Baby, niko hapa nje nimefika muda mrefu. Zamani niko hapa. Haya nakuja. Haya mpenzi wangu nakusubiri. Nakuja. Sikiliza sasa ndugu yangu. Unaenda kule nje unyamwezi. Acha utoto unyamwezi. Focus. Po ndiye si unaanza wewe naanza. Naanza mimi naenda na clear wewe ukirudi unyamwezi. Kama mwanzo unyamwezi. Sio mimi naenda nje na clear wewe nakwambia uende unazingua. Wani uniamini si unyamwezi nenda fresh. Baby huyo. Kitutu. Ayo. Kitutu yake. Ayo. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Nimekumisi pia baby niambie. Mbona sasa umekawia ndadi? Amna baby unajua mimi nilikuwa na kihara sikimenika hapa nasema baby wangu anafika saa ngapi? Wewe tena. Hatimaye umefika mwe. Nimefika mwe. Umefika mwe. Nipo hapa mwe. Nikupatie basi kidogo. Kitutu wangu. Niambie. Umependeza. Mimi. Alafu ndani nimepiga cha. Wewe. Ai. Wewe mwanamke sijui umenichanganya na nini kama unajikuta sijiwe. Unajichanganya mwenye acha tamaa. Niambie mpenzi wangu. Mimi kiukweli nilikuwa nimekuuliza. Kweli. Nikasema siwezi kukaa bila kumpigia mpenzi wangu nimuone. Na unajua nini kilichonifanya nichelewe? Eh. Chavichavi. Yaani si unajua bila chavichavi hili sitoki kwenda kokote. Naelewa. Yaani siendi kokote. Baby. Sawa. Nimekuona roho yangu imefarijika kabisa. Uwezi kuamini chakula kilikuwa hakipiti kimenika hapa. Ha. Wewe. Nikasema huyu jamani nina ugonjwa wako au nina homa za manjano. Kumbe wewe ulipokuja eti najisikia hamu ya kula. Sikiliza sasa. Nakuja. Unaenda? Naenda kukojoa mkojo umenibana. Nimekunywa maji mengi. Sio unajua sasa hivi unaambiwa kunywa maji wewe mweupe. Na kwa mweupe. Naenda chooni nakuja. Sawa. Kitutu mwe. Oyo we. Ananibusu. Wewe. Wewe tena. Nakuja. Mentali. Haya kuwa na mwanaume aliochachuka. Ukichachukia huko anachachukia huko. Ukibeng ana bang. Ukiruka ana. Mpenzi wangu nampenda mimi jamani. Yaani mtu aniambie chochote hapa. Ila jamani, umtana wenyewe umechangamka. Na ice cream. Huko mimi nishika kila kitu. Ulenga. Wewe unachotakiwa uende pale ni makomisi sijui nini utatia makasamfremu, makasamfaida, makanini, utampatia utamhaki. Ukileta udomo zake. Ukiumbuka shauri yako. Sasa mimi vitu vingine kama mimi sijui. Eh? Wewe unataka kila kitu ungutafunie. Ili jinga. Wewe ukaenda pale kuua. Kwa sababu mimi nilipopenda kuwa nimeua imeshapita. Pale mimi nishakuwekea mtelezo. Wewe ukifika gusa hapa shemeji yako. Ujinga. Kwa vile umenipa ruhusa, let me kill it. Shemeji yako yule. Shemeji yangu. Kuwa makini. Ushawahi kuangalia ile movie wanaita ile Under the Dome? Baza kuwa makini. Wewe jitie Under the Dome shauri yako. Never give me a person witness. Jizu wake kukubali. Nipe vyeo, nipe. Kwa. Nenda. Baby huyo. Ani. Baby. Lazizi. Lazizi. Mahbuba. Toyo. Na. Mekumisi. Mekumisi mwanzio. Wewe. Baby.
makumisi, jana nimekuota, nibusu basi. Hapana. Utaki. Nikwambie kitu. Nibusu. Mimi sio mjinga. Kwa nini? Sio wewe. Sio mimi tena. Ah, wewe zubutu. Kwa nini umeota mabawa? Ah, mna cha mabawa kaka. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi ndo Kitutu. Mpenzi wangu namjua vizuri. Umependeza. Asante. Eh, nakupenda. Wewe nakujua photocopy taila taila uaga wewe. Huwezi kunichezea akili mimi. Kwa nini taila anakuaje? Sivyo unajiona, unajionaje hapo? Mimi najiona mbali, najiona somewhere somehow. Shemeji, shemeji, nisikilize, unanisikia? Mimi mpenzi wangu namjua. Ndege, ndege. Aya, kuna kazi. Ndege. Kuna kazi. Ndege. Sikiliza nikwambie kitu. Huu mlingoti chuma bendera chuma. Mimi ndo Kitutu. Wewe sio mpenzi wangu. Unanikataa leo? Wewe koma wewe. Unanikataa? He! Unanikataa. Kwa hiyo nyinyi kumbe mnaniona mimi chizi eh? Ndio michezo yenu eh? Mnanichezea mchezo eh? Achana navyo hivyo. Au sio? Sasa nisikilize. Nisikilize. Yaani wewe mimi kama unataka kunichezea mchezo, kaochezeni hao wajinga wajinga wale, sio mimi. Jinga. Angalia upuuzi anaoniletea huyu. Taila wewe. Si bora hata wenye iPhone zao huko kuliko wewe Taila una hata kitolitoli. Mimi nakupenda afu hata unionyeshe ushirikiano. Ha! Mimi hata spend mesusa. Mesusa, mimi Kitutu nakupenda. Wewe Faisal wewe. Faisal ndo mimi. Wewe Fauzi wewe unafikiri mimi siwajui afu nikwambie kitu kimoja. Yaani nyoa chezeni wajinga wajinga wao. Mimi dawa za kuoga nishakunywa, dawa za kunywa nishaoga. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Nyie mnataka wewe. Wewe, yaani nyie hamwezi kunichanganya hata siku moja. Wachanganyeni wajinga wajinga wao. Nini una... nini? Nini hapo? Wewe Faisal wewe. Nani Faisal? Yeah. Wewe usinitanie kabisa na kujua vizuri Faisal. Mimi namwambia na nibishia na namwambia mimi msiongee. Huyo huyo huko ndo Faisal, mimi Fauzi. Mpumbavu wewe. Wewe ni Fauzi, wewe ni Faisal. Alafu wewe, siku nyingine usinletee utaila wako. Mimi naojua vizuri wachanganyeni huko barabarani sio mimi. Wajinga wakubwa tena. Unaonea nini? Nakuonea nini? Wewe kuja kumchezea akili mimi? Mkoje kumchezea akili mimi. Muangalie kichwa chake kilivyomkaa. Yaani nyinyi sio kunidanganya wewe, mimi nakujua. Wewe. Jamani nimefanya. Ndio michezo wenu. Wewe wakunitaja nileke simu hapa. Wewe akunichezea mimi akili wewe. Lakini unataka kukubali tu. Sasa kukubali nini mjinga mkubwa wewe? Na mpumbavu mwenzio kwa tena mwa mnachezea wajinga wajinga sio mimi. Mimi nawajua vizuri kenge blue nyinyi. Nyinyi mnanichezea mimi. Mtaa mzima huu nikija hapa watu wote washajua mziki wangu kwamba mimi mziki wangu sio mbaya. Trust the progress. Progress ndani mbwa wewe. Nitakuja kukuua. Ati Faisal, Faisal. Faisal nakujua, Fauzi nakujua. Kenge blue nyinyi. Ochezeni hao sio mtakuja kuwaua mimi.